Karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Idara ya polisi na ile ya mahakama zimejipata chini ya mgogoro kufuatia hatua ya kuondolewa kwa walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi aliyemhukumu kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kifungo cha miezi sita gerezani kwa kukiuka mara kadhaa amri ya mahakama. Jaji mkuu Martha Koome ameamrisha kurejeshwa mara moja kwa walinzi wa jaji huyo, akisema ni hujuma kwa uhuru wa idara ya mahakama. Chama cha mawakili nacho LSK pia kimeshtumu vikali hatua hiyo, ikikitishia kumshtaki Masengeli. Grace Nganga anaarifu zaidi. Jaji mkuu Martha Koome amelaani vikali hatua ya kuondolewa kwa maafisa walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi siku chache baada ya kutoa hukumu ya kifungo cha miezi sita jela kwa kaimu inspekta jenerali Gilbert Masengeli kwa kukiuka agizo la mahakama. In the wake of this ruling, a disturbing action was taken by the National Police Service over the weekend. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence. Koome anasema hatua hiyo ni ukiukaji mkubwa wa katiba na inahatarisha na kuhujumu uhuru wa idara ya mahakama. The act of withdrawing the security of a sitting judge following a judicial decision that displeased certain authorities is deeply concerning. It sends a chilling message to the judiciary and indeed to the public at large. Kabla ya uamuzi huo, kamanda wa polisi kitengo cha ulinzi wa watu mashuhuri Lazaro Opicho alimwomba Mugambi msamaha kwa kumpigia simu mlinzi wake na dereva wake, ingawa baadaye polisi waliendelea kuwapokonya silaha na kuondoa usalama wa hakimu Mugambi. It's true, it's very routine, and my lawyer has confirmed that I normally talk to our VIPs and also our security anytime. It's true that I have your number. To ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on. Mugambi amekuwa akisimamia kesi ya chama cha wanasheria nchini LSK na walalamishi wengine watatu dhidi ya Inspector Generali wa polisi na wengine wanne kufuatia madai ya kutekwa nyara au kukamatwa kwa watu watatu, Bob Micheni Njagi, Jamil Longton na Salam Longton, mnamo tarehe 19 Agosti mwaka 2024, akiwataka kufichua waliko. Judges must be free to make decisions based solely on the law without fear of retribution or interference. Chama cha mawakili nchini LSK pia kimezamia swala hili, ikikashifu vikali hatua hiyo ya kuondolewa kwa walinzi wa Jaji Mugambi. Gilbert Masengeli is sentenced to 6 months imprisonment. Hukumu iliyotolewa kumhusu Masengeli ina rufaa na bado haijasikizwa na kuamuliwa. Grace Nganga, KTN News, Nairobi. Rais William Ruto ameteua kamati ya kitaifa inayojumuisha watu 120